Vita dhidi ya pombe haramu katika eneo la kati mwa nchi vimekuwa vigumu kufanikishwa. Mwaka baada ya mwaka, vyombo vya usalama vimejaribu mbinu tofauti ambazo mpaka sasa hazijafaulu. Hii leo mshirikishi wa eneo la kati Fredrick Shisia amefichua kuwa shughuli hii inavilemea vyombo vya usalama kwa kuwa wanaoendesha biashara zilizo na leseni ndio hao hao wanaojihusisha na shughuli ya kugushi pombe. Wako na faces mara mbili. Face ya kwanza wako na production lines ambazo zinalipa ushuru. Utapata kwa depot zao mbele wame display genuine products, lakini nyuma nyingi ni products ambazo ziko counterfeit. Shisia anasema wafanyabiashara hawa wana ushawishi mkubwa na wanashirikiana na idara tofauti za serikali kufanikisha biashara haramu. Wengi wao ni matajiri na they are in a form of cartels. They will stop at nothing. Wanajua namna ya kuweza kucompromise systems ili waweze kuwa supported kujiendeleza katika biashara. Hata baada ya maafisa wanaofanya misako kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, juhudi zaidi zinafaa kufanywa kwa kuwa biashara hii imevuka mipaka na pombe inayouzwa huko pia hutolewa Nairobi. We shall also use the various forums available, the churches, yeah, the mosques, the temples. Where possible, we shall also be invited in certain forums where we shall talk on the negative effects of alcohol abuse. Leseni nyingi za maduka ya mivinyo hazijadhibitiwa na hivyo ni kikwazo kikuu katika vita hivi. Kama Umwangi K24 kutoka kaunti ya Nyeri.